Na ndugu mtazamaji, leo tupo na msanii KIZZ Daniel kutoka pande za Nigeria. Mkali wa mziki wa Afrobeat kutoka Nigeria, Oluwatobiloba Daniel Onidunge, maarufu kama KIZZ Daniel, amefichua idadi ya wanawake ambao alishai kukutana nao kimahusiano na kingono kabisa, ambao aliweka wazi katika moja kati ya mitandao ya kijamii alipoulizwa na shabiki yake na kumjibu comfortably kabisa. Mkali huyu wa buga alifichua na kuweka idadi ya wanawake ambao alishai kulala nao, ambao ni 67 tofauti, na pia aliweka wazi moja kati ya pesa anazoziingiza kwa siku, ambao alisema anaingiza naira milioni 285 kila siku kama mwanamuziki, na hivyo ni moja kati ya platform ambazo zinamuingizia hela zaidi ni mitandao kama Spotify, Apple Music. Ni moja kati ya website ambazo zinamuingizia pesa, pia ni endorsement mbalimbali, ambazo kuna endorsement zingine zinamlipa per day na zingine per month. Basi huyo ndo mkali wa pop, KIZZ Daniel. Basi